Tarehe 28 mwezi huu wa 6 tutakuwa na marathoni yetu ya Swahili Marathon msimu wa 3 hapa Arusha. Marathoni hii itafanyika katika viwanja vya Makumbusho na tunategemea mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote, wapenda michezo wote kutoka maeneo mbalimbali waweze kuja kushiriki pamoja na sisi. Marathoni hii itakuwa na kilomita 2.5 ambazo hizi ni mahususi kwa watoto. Kwa tunawaomba watoto wazazi wawalete watoto wao kwa wingi ili waweze kuja kushiriki katika marathoni hii. Tutambue vipaji, tukuze vipaji, lakini tutumie vipaji hivyo kama fursa kwa ajili ya kuendeleza maisha ya jamii zetu. Lakini tutakuwa na kilomita 5, tutakuwa na kilomita 10. Mbio hizi za Swahili Marathon zina malengo makubwa na muhimu, kwamba tunataka kuibua vipaji kupitia michezo, lakini na kutumia lugha yetu ya Kiswahili. Lakini tunalenga pia kukuza lugha ya Kiswahili, utalii, biashara na uwekezaji. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania na wa Afrika, kwa mbio hizi za Swahili Marathon tunakusudia, na ndoto yetu siku moja ni kuziona mbio hizi zinakuwa mbio kubwa barani Afrika na zinakuwa miongoni mwa mbio 10 bora duniani ifikapo mwaka 2040. Tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mwaka huu ambao ni msimu wa 3 wa mbio hizi unakuwa tofauti na misimu mingine. Lakini vile vile Kiswahili ni sehemu ya utamaduni wetu. Kwa hiyo tunapokutana tunakumbushana pia masuala mbalimbali ya utamaduni ambao tumekuwa nao tangu enzi na enzi. Lakini vile vile hii ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunaeneza lugha yetu ya Kiswahili pamoja na kukuza utalii. Tunafahamu kwamba jiji letu la Arusha ni jiji la kitalii. Lakini vile vile kama tulivyozungumza mwanzoni ni kwamba lugha ni sehemu ya utamaduni. Kwa hiyo katika utamaduni wetu wa Kiswahili tutakuwa vile vile tunaeneza utalii kwa namna moja au nyingine, kuelezea kuhusiana na mambo mbalimbali ya kitamaduni, ikiwepo vyakula, ikiwepo namna tofauti ambazo tumekuwa tunaishi tangu kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wananchi wote wa Arusha. Mbio hizi zitafanyika hapa katika maeneo ya viwanja vya Azimio ya Arusha, ambapo Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere ndipo alizindua sera ya ujamaa wa kujitegemea. Ujamaa wa kujitegemea mwaka 1967, na ndipo sera ya matumizi ya lugha ya Kiswahili ilipoanzishwa iwe ni lugha taifa kwa Tanzania mzima. Ilifanyika hivyo kwa lengo la kurahisisha mawasiliano kwa watu wote badala ya kutumia lugha za asili za kila mtu. Mbio hii siku moja itakuwa kubwa. Kwa hiyo ni vizuri kukua na watu ambao wanakuwa, watu ambao wana maono makubwa, watu ambao wanataka kuipeleka Kiswahili, lugha ya Kiswahili siku moja kuwa lugha inayoongelewa duniani kote. Na kwa wale washindi, bwana mkurugenzi, wakienda kukimbia nchi za nje, wakishinda, mara nyingi waandishi wa habari wanakushambulia kwamba hebu tuambie how did it work, how did you win, na mambo kama hayo. Wasisite kuongea lugha ya Kiswahili. Ukiwa champion, watatafuta mkalimani wa kutafsiri lugha yako. Mrasha akishinda anaongea Kirasha, inatafsiriwa kwa Kiingereza na lugha zingine. Mspanish akishinda hali kadhalika, na Portuguese na wengine wote. Kwa hiyo mimi sioni kwa nini Watanzania tusijivunie kuongea lugha yetu ya Kiswahili mahali popote.